JEDX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to JEDX Online TV. I hope you're well and good. So subscribe to our channel to understand and to know what they get on for the generation of Soca. I think that's your time. Subscribe, like, and comment. Today is big day. There are big match between Al Ahly and Cleopatra. I think you want to see and you want to check. That's your hope to understand what they get on. So subscribe, like, and comment. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo mchezo huu mkubwa kati ya timu ya Al Ahly dhidi ya timu ya Cleopatra ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kutazamwa na mashabiki wa pande zote mbili wa Al Ahly lakini pia vile vile wa Cleopatra, na ni mchezo ambao utakusanya mashabiki wengi zaidi, ingawa tu kuna janga la corona, lakini sasa hivi mchezo wa soka watu wanaruhusiwa kuingia kiwanjani na kutazama. Kwa hivyo baadhi ya watu watakuwa uwanjani kutazama mchezo huu, moja kati ya mchezo mkubwa zaidi kuwahi kutokea katika ligi kuu ya kule nchini Misri maarufu kama EPL. Mchezo huu ni moja ya mchezo mkubwa zaidi, mchezo ambao utachezeka majira ya saa 4 kamili za usiku kwa masaa ya Afrika Mashariki. The Sultan Bibith Ag kucheki nini ambacho kitakuwa kinaendelea sasa hivi, na kukumbusha tu ndugu yangu usiache kusubscribe. Hebu nenda hapo alipoandika subscribe na bonyeza alama ya kengele ili mradi uwe the best one kucheki na kile ambacho kinakuwa kinaendelea haswa katika masuala haya ya kimpira. Na kukumbusha tena na tena usiache kusubscribe, like na kucomment ili mradi uwe kwanza kupata habari na update zetu kutokea hapa ndani ya JEDX Online TV. Ebana, ciao.